Woza. Magini ni TV ilifanya. Nini mefanya? Ime crack hivyo peke yake. Leje mimi nimeondoa tu ile nini? Nimeondoa ile. Nide. Ni wewe. Si mimi, sasa mimi si mikono nimekaa hapa mimi peke yake. Mkirekodi TV ilikuwa inafanya kazi. Si mimi. Nes dumuire. Nene nikimweka TV. I chuma ya bendera ndio ilikuwa imekaa karibu na nini? Si magizi si uita nani Ben atutole ile hapo kwa Ben ameenda mtoto. Hiyo itoki ndio ikuja tena hapa muipasue. Atutole hiyo ya upstairs. Ndio mbumu ikuja hapa muipasue tena. Sasa una jam. I'm going to break you on a monier. Yeah.